Hello? Can we propose unaweza tumia pickup? Ngoja. Unaweza ingia pickup. Tunaenda mbele tunarudi. Basi hapa nafasi haziko mzuri. Hebu kuja tuongee na huyu kwanza. How do you see? Jangan ini.
hawa wakitoka.
Family members kutoka Family members kutoka Kamuranje. Waje kiza nyingi sana. Family members Kamuranje kwa nyoni. Ngay wana gezo ete mai. Thank you.
Tegerere tugeri ngana korwa sebibiria endagatifu tumanye gochaka chinkwana sangue. Waliwaliata tuka wasimurusu. Wale wako wanakofia watoe. Tumeanza sherehe ya ndugu yetu Kristoba. Siku ya leo ni siku ya mwisho. Tumekuja kutoa heshima ya mwisho ya siku ya leo. Kwa hivyo tujiunge pamoja. Nimekuja kufariji familia, kuombea na kuwapatia matumaini. Leo ametuita sisi kama ndugu na tata. Tumepita katika familia hii, tujiunge katika msiba hii. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, tawateterevera tusikwe ndavya vyote vya mchakua kwa kanisa vinavera watoa ndagara utoa vene turisiwe vyote inatoka tukava tutoa toka sogotoka sogotomwa na tabaria sovensi amina masogo maria tira mama mungoro na kwa yaro soko vya kurwansi Yesu mwana benda anamese Maria Mtakatifu na la sao to sabera
Sara yoga sabira abando. Sauno miyamono kaiterisikia yoga siete nene. Rotor sevinga saveriwana vantevana vasanivana. Yemana stavsavana. Rendo viyavaga kavechina vense. Vencheremi ayante yatakoyana kema varesetaiga. Uramia vatidretina vasaria vonse. Utoria vakresta vayana vorana vasivana varvaire. Okanyemia ivere vatoria visura vyavere vang. Vaswaso gosaso kagota koera. Amina. Tosororemo Nyasai tato mubieta koera iwastara chito gosabera Kristova. Oyo kwarangeri kurwaso obogima bwense yega. Koranje mnabana bangu koboria tore omo burabwa obuyabwa mobeka somo ko murembo takera. Tigachite kurwase chingatare chebibe elianyare komenya no mogoko no bogima butakoera muna batagatu bawo ayoro. Tigabe aso wancha kwa Nyasaye tata ekero kyogo chagwa kabere kwa mwana Yesu Kristo. Anyare kumubokya kurwasa bakure kumubokya kurwasa bakura muna batagatu bawo bonsi. Mwabira mamocha yonsi ayakorten saiga omubeka sege ikaro. Yata te sokre to apram tata Nyasaye takoera iwachara togo sawa ni togo sawa so monguru ito Yesu Kristo mwana yo mumo monguru ito oyo mono moyo mutagatifu emiaka ni miaka yonsi amina. Ogasoma toko ibakorwa senchiri ya Yohani 11 tosome emerongo tosome 12 kogenderera. Yesu akachigo ikarora kanyora Lazaro ikire koba asembera amatukane. Betania nigo yarengange na Yerusalemu korengana ne Chimaeli bere abantu abange b'Abayahudi bagachia ase Marita na Mariamu erinde banyare korare mwa asogo kwa koyo mwabo. Nabo Marita agachia koigwa nga Yesu ngo chare akagenda kumurotota korende Mariamu niga ikaranste nyumba ime. Elio Marita akamotebia Yesu monene onye no kwarenge anga mumuro minto takwete korende no nyambo no namanyire ngakende gyonsi uramusabe Nyasaye nakoe. Yesu akamatebi mumuro mino naboke. Marita akamatebia namanyire nganache kobokiwa asokobokiwa kweli tukolio moelio. Yesu akamatebia incheni ncho kobokiwa nobogima oyo nyegenire nse tagokwa nabe moyo onde bwensi ore moyo nakunyegena tagokwa no nyangake wegeni raya kamatebye omonene nchenegeni ngai naye Kristo omwana Nyasaye oriogo chigocha ase ense twaigure nengana ya Nyasaye abanchi abakena abanene aseri tukoria rero twaigure twaikira senke gochako ako goremia abaminto twaigure buna marikago tetebia korwa ase gitabu kia Yohana nga Yesu karachete aria Betania Mariamu na Marita mumuromu abokonyo usirire abantu abange mbachete ororo banyare ko baremia sogo kwa koyo mwaba na inti twaikira senke na mone amateye iga tochakonye bekariberera ntore nogo semer twaigure nga Yesu nero kobokigwa nobogima abagotebo yo bwegenire tagokwa no nyang'ake oyo Kristo bakorire meremere mia naendo okorire orogendo rwanire segiere ngiya bono oikire esako genda gutimoka
ekero tokorigereria ase Matayo 11 tosome 25 kogendera mpaka 30. Okoba buno omwana omoke ase ekero keria Yesu agakwana nakobakire tata omonene ore igoro ng'a kwabisire amang'ana aya ase abare n'obong'aini na echisemi kwanyamanurire ase abana abake tata okonaku kwarenga ogwancha kwago kuya nairwe ebinto bionsi na tata one muntu onde tari omomanyete omwana otatiga tata nonde tari omomanyete tata otatiga omwana nonde bwensi omwana agochorana komworokeria inchu asende mwensi amwarosire ase emeremo emerite omwakorire ne chigurube nenche nimbatimokie bogoria rikorogoto riane mwegere asende kiagera nche n'omwaro n'omoitongo ase nkoro nainwe namanyora omotimoko ekiagera rikorogoto riane neriororo negurube yane nengusu ring'ana ya Nyasaye. Abanchi mwegure kiruso bokorire emeremo bono buna akorire emeremo okorire ochire gotimoka kero korigereria ria ase esanduku emeremo yaye yaerete bono ribori nkobori naye ochire ngai agenda ng'akiabe akoigwa ng'obago chikoba komo nakwo gatebera okorire bono takoira na intu toragenda ororo inkigekogera tore moe Nyasaye nigatoete ribaga tonyare kwerimboria na kunchoreria obogima bomogwenere ekero akoirania oboruti bwaito chia goikera omosaso etakoera kiruso bokorire emeremo emiya bono kende nkeiyo bono tokosabere nkeye nane tomosabere atimoka ase omorembe tosamechabera abana baye n'omong'ina ne amate n'abachokoro ng'a Nyasaye abanchere abaraberi obosi bwaye na mono kegima tobao gosemeri ng'a Yesu nakwete naende akaboka buna abogete igorare naki togosoma yogototebi ng'a Yesu agokwana buya timoichana chinkono chiaino nyegene Nyasaye nanche monyegene ase enyomba ya tata nere nomenya obonge onye taibo kangana abatebia kogenda nde kubarasaria ase ningende kubarasaria ase naende ningira naende Yesu niga ebogete akaenda igoro akabuga amakweri bono ari gotorosaria omenyo naende nairane atorusiga togende asare tonyare gotimoka tusabe omoni Nyasaye mbiyaseke uki obogima mbiyaseke uki eritukeriga mbiyase eng'encho yetuko ria rero na mono kegima gwatweriganirie ase nka y'omosombo mbiyaseke weke mbiyasa abaminto barinde ebyoma biarosi buna amoko amanya abanto baikari bamorusie enkendu amoretire ase nka yaye twachire ase eng'encho yokomwakera okwaeri ekero agochia kogachwa ase ekebore kiaye atimoka ase okoganya okobokigwa abatorega omorobori ogendererete twayobekire ase amaboko ao unyare kotora naende onyorae goika ekero togokora ntobe togokoiraneri ng'ambia ai twakoboria agwenera igoro abu goetera nse oborabu bwa mono kise omotori omonguru otoiwe ase erieta ria tata neri omwana neri omwoyo mutagatifu amina. Bono iga tukurangeria Charles achatoigorere omokutano kwana chichake Charles akwane aigore omokutano gocha ende unatwaitie gete gokwane familia akanyire yakire mpya mona sogocha mwaka Charles na bako igoro omokutano tutagete tobabenye Charles kinsa chitonyorete seng'encho che sababu mworo chase twachete igo chema ni okokwana bantu babere batatu togenda abairie mise echake
Asante sana. Kwa majina ni Nyatwori Charles. Hapa ni nyumbani. Na mwenye kulala ni ndugu yangu hapa. Abantu baminto ifo ntara kora kento kende Jones digatosabe. Tosabe kwana cyane. Aserekari atata na ryo mwana na ryo mwana mutagatifu. Nyasaye ule igoro, Nyasaye watutongete, Nyasaye umuyaje Yesu Kristo. Tata lige tuachira senge ncho yo mwana ominto bairo kolala Kristo boigo. Ototigire tata Nyasaye asenge jama kweli. Yesu Kristo tata otuagate. Igere lia familia Nyasaye tata muna yatigaire esoke lakini akarororo. Nyasaye tata titoko soke jagara nore moyo. Abano tire amano mongina amane family twenje ototigire Yesu Kristo nayo ratora kera kwane ritari yao eritoje ko bakwa kera tutanganire intu turagenda asale reta kuyana bojensi tata jama katika ko wena beri bo edimo weta serie ya Kristo Mungu weto tata no mana no moyo mutagatifu amina nana tabira Maria tanya tori cha sinkoro kwa nche igonde yobo mugaka kiribanu cyobure na Kristo bo minto nere no jokasimiri na obara abamo no mwana omwabanare otanganete gosira okorokunya twori na baminto mbara ogokiborabwo abange okiolyo gigo kimoino abaminto bafune ina abange tole lakini bono ntagete goteba iga ntagete nte bisabati ominto iga sabati pole nande pole nene ekyagera minto otekira gotonyoro chire ntagete ngotebiga abana bane kamuranje ntagete kubatebya somusangerekano oyo ande montegerere kabisa Kristo minto no murayorenge omurai number 1 because Kristo bagane aroringa gutatua mangana asencherere ngiya ande enchere ngororo na hande go komokania magoso ngaga iga ana magoso tuatiga tuachegente kemo bona abaochi ase Kristoba mumanyete nga Kristoba okorire gasi engiya ande gasi enene Kristoba asare gwikanasa mugutano onde bwansi bwabaochi egente kio kiare goeta ebintu ebinge bikorire gocha bochiga goetera nyono korije location gwatandu gote ebintu ebinge nonyane society nyone skuru eki Kristoba tare kogosa ataikansike mugutano ina ande egente kikebe bono chire intu turagendo family ntagete kobatebi na ende kobatebiga mora marari tobegente kemo togwasiane zitokonyara ekerori asinyire mwatorangeri batore moyo yara kwagenderera cyagara batata mbayo baba mbayo abande bakiri bantu kori byoma nantu na gotoraganda ritukerimo abamoko tigara abanani na moja kokwana iga na kwanire asa yamake abantu baminto abaochiko batebi mbuyamono Foto sabrania somo kyo ya sa torende mbuyamono sana asa kontegara. Thank you very much. Asa yo como kamera che un catequista ya popula agora de pai. O se queres assim. Para agora para ikirega
kwa bageli gani Isaka sababu achichaiga na rakwana Isaka nilisikia kwa wale wako hapa wasikie lugha ya mama tunaongea tafadhali kujaribu kuongea Kiswahili kidogo na hata hawa wasikie wewe Isaka karibu Namupewa sababu ya masaa. Halo. Halo. Jetiga baira nari ngambi yamano. Asogo cha Toletra poro mucho. Honorende Mwaka Cristóbal Ruro. Mwaka Cristóbal Ruro. Ono tigabari batigara abana baye nginoye otoko bagera nga pole because ekina kitwaleta actually tali kende twaleta pole oja somuchoyo tigererende na inu moleme mumanye amakweli nabali ono rende asenje mwaka oyo unasirire gano mwaka onkinia aende na amenya akampi Nairobi ochakero mwaka 1976 paka ange 1977 paka akameki shuanga na nje na nyorire gasi so lende ase nkora ya nenche nomugaka onkonyira sa tambe omekiri ndekerende bono so lende nakinko bolinga asa abana bali baye nyole abande mutumanyeti omugaka omino nomugaka olenge bwengenjo nomugaka otarenge ko ochaya monto at least nyona abande mbali akaro kwengo genda asale sometimes ingo murkatu alenge nga ya alenge buno musongo because Kristova ya bwate ndengia ndabu ose kama nyora asale asabu tete tako ligereria nsemo nabako okwani nandere no mugambe buna tagete utatikalende mwanya bantu na tole Kristova lende era no muntu myolenge of course weaknesses yo muntu ngo tuarare no ndo bwesi ngo tuarare ebino bintu bire nombo asa abantu mwanya abantu so lende njengo tebe family nga pole Kristova obakiniri mwabeira abantu abagima aendelende bakalende ndabashukuru kuna abana bali batoleta amachega I believe na abana ba kwa korane gezekia na ifubae kenyoro amache akonye taba baiko ni wana watu mugeza matuka mange godo ko baakira na biamono ni wana moko takuira na ndugu asmoko irana uligari mo donors igera mabeke mo project iga abantu ga muruto gutaka no banene kolende ara inabu ate mangana manene gangira neri one segeni tebe pole ono lende ga makutanga koba ere ngora taba takoleta saka gere lende to moendi ni na kio biamono koba segere yetalia nengo ruputaka oyo kurangin komenya rabuaiga lakini kanoga soga kama tan biamono aseme tyo ko mwenye ka umuntu ndeka kuna koja Alex mali huko tafadhali tulete hiyo program ndio tuone mali tutasikiria mwenye ndege kama huko utonge hapo dai ndege harakisha
Alisema mahali huko tafadhali. Biar mana saya bangun juga. Dia kerja nang korporat. Macam mana nak buat? Oh, sekarang mana buat? Apa nama buat? Apa kerana wanita nak buat? Seperti buat. Alam tu buat seperti akipan. Anak biar mana. Wasalam ya masa dia nak bisa tunainya pemakai. Orang tangan ayo besar sekali mengalir macam ni. Ayo besar sekali kami itu. Ada kami yang aku cek boleh apa ya ini saya besar sekali. Wasalam
Tuwa kwa ndio tukitinga kitu. Raya ndio kwa kazi kuweze. Kama ni mnayo yote. Request ke ro ko ka na sa ono jamana sio jamana na masali ba kila senge ase ro ta ka ni phandu e ka ro mo ni wo ra ga ta na sa wa sa ni bura ru ni na ya wi la kwanu to ko ni wa tore moyo ile to mai na to ra ri ke ro no ma ki to ra ya se salu to ko ara wa sa ni we ta ni mbele to sa da ya ma ka wa sura so ma ni to ki to mo wa ni ale ono el chairman da pora se family ase yinyo kurara kumwa Cristóbal tunamba likaba peba kiri tuzele chinga kia oni chinga kumwa Cristóbal kwa suwi kubwese baada yele makoli asisi oni familia watu wale wapeba kuna wale ndio chinga kiri chuo kenu omonene ekarota ko bila ba yoide akiri nda ko bilo wale yo bai kinga na maya okolire eyune family utikire maya yule ya burate kuganyo kuyango ase kiro utikire presi tranya ko moyora uite ase project ya maji daktari ya kila ndio yubira kwa ya bantu bali moyo yeka mtoro moyo gango tokole ayara mayango ja sese obo mambo tokolo kwenye orobra kisomara ila sesa ndu obo mambo ya mwele kele yara kole utimo kile ono na ya mwele tokolo bodi na maya kiora atike ora atike maya ara kura na ngo kwenye bwa iwa bana bali bai tokuno mokwani orwa kwana bali utara kwa sese toka de tombenya buya Bokele kumora yore una maya mwa ndio asike la macho nyakitari ya kila ya kwa nyama asike nyoro moge ndio para mayani na batoli moyo como se ndio monele itupeli montorare lakini karo wangu na kubwa kukoli ogo se ndio koro wetani mbera wetera asike tukisi ibon ikana nje ndio kwa sembe ndio kuna na kiba batoli moyo tuibe ikage tali itupeli montorare to para ya ngamaya pia mwana pia mwana mmoja sasa yuko mwenye ya misao 1 SDA misao kama yuko ya misao yani ya misojo kato Harakisha kichana Untuk menuju juga untuk asing saudara dengan begitu sendiri ya. Kalau kita bilang kalau begitu banget, kalau kita bicara pada tentu adalah kembali lagi. Wah, kita betul betul. Wah, kembali kita betul betul. Jangan termas. Wah, kita berarti orang bukan orang, karena asing kita kenal. Kita sama-sama aku, dia pasti mengenalkan. Wah, kita mengaku, kita sudah tahu, kita besar. Yang sing juga berumur, kita tahu kan dia mosen semua dia, polisi nak kalau dia. Ia memang kawan Kono yang saya mengalir. Kono saya itu bermain, ia langsung tiba-tiba. Wajib pasti punya untuk itu lebih besar. Saya itu kalau kita buka, apa namanya, ini apa pun ada di bawah berbagai itu terus yang baru. Ini saya katakan untuk beda yang saya lakukan. Maka beda itu itu itu. Kalau berani itu, kita akan turun, kita harus mana, satu mana kita harus punya.
Cristóbal, ayo menyi tinga kikintambe, ya samu ya teribaga, akorire mere miya, pakai keiri ngakie ye, tomanya tingen se tomanya tonawagen. Wano inche Cristóbal yo tura manerega, no tobaga ina, tusinya ina kapisa, Cristóbal tusika ina mono, to kore mere mamo, to gote verani buya. Bono ngakie ga makweri go tuatana na bono ni go togo ichana akara togo ichana na tu ayurang aki ense tore na bogen akara tora bogen kene ge yotura kore no korgere rinya sai odio to tonge ta ga tobe kansi erioba ogen to tuari bagari giya akara mo yo kore meremo ogen ne jomba yo monene Edi dostavo monena nyaro kuar kera ibu no komenya. Osa igon to komenya kia kera yeso. Tomo sinto tota arena nyangasi aye. Ibu bani ne bua awa rekane. Wana baye, kore mongin ma komo kotika ile, obino buya buao. Mongina sabati, jema komo ke kiagra, Kasimiri sokroyane. Kono nche Samuel maniga. No tu sine Kasimiri. Tua menira matko gocha, unenya saachiro go tuatana naiga. Kono go kumia, kene get tora kore, tero montona me tengane sabar turi. Undita yome te pamane. Gato sabe. Omonene, nyasa itoyo reguru, karanse kero kya monene, watunge te mwanya wantomo bwe kano, watuari bagari dia, yoko menya tiye rioba, ewo sati mana otogia, asebi sasi birobia ubionti Kenya. Ono monene onerigere rioma, tatamo kokongo, oi kwa tobo gimanya sai, omenyira matukata ni make, korire mere memia, ogendere komustese libone kerata bukiro rogendo. Bona kwa manyirenga kiare wo sasima bona ro timokire bona kara timokire wo moroti igotore no mochano bona katu akira kore mio mongina na bana ne family onge tiangima bona ne bua obutaware koboko kwa ko ikorore kana senyangi yo kongo kiagero tata timpona kira kwa tinyororo tikogwena Jerusalemu obuya bua borore kane iteyoborai na mabira Kristo yoromo woritu. Amina. Bueno, gigante veiga.
kitabu cha Isaya 40 ugewa tebanki ya okwana iganga ki remia abantu bane na tebiro remia abantu bane unyasa okwana na manyetenga asa atometen ko botororo o manyotenga gere mo bare mia more moyo awatu akira tu ajire ko more mia gere tu ajire ko bare miga oikana ni mutuaro korema mutuaro semeria kinga kiechi moye tonare tomorembe nonya tore no buaba tore no bokendu obonge ne kitabu kia Zaburi 166 na kero kia mane okwana 15 abantu abakenu banyasaye ekero bakurara bagokwa amakweri ayo igako bayenge jomona sinyasaye ekiagera namanyete ngano mwana oyo kori orogendo twamanyire nga nyasaye omanyire sakomobeka na maraika yo wanja kwaye gokoreke asenge ncho abuyete beyond tiyo borai bwaye akora maya kinga kyonsi ebya korekanire gaiga na biga ta komenteka asenge ncho are tata na kori ngo tebanga bujamo na seri ba yeman kama yuko yake asidie yake ile moto muri ora ikode timose tuigwana ine e fabiri abantu e fabiri nuko teva asege tagu ku Zaburi emiana bangito na isatto ya ko tanga kiri buya ekara banta ba meta baywana ine how good are presentities when brothers live together in unity not disunity nabaka niria maya abantu wanabo mugaka Kristo bo tumugete lakini kitabu Ezekiel 3:11 yego kwana igasa abantu bose umura muri moyo ego teba nga utararara igota ke irobo muntu ore mase kanisa no batisire na kiego kwana maragata tonga onchoka tigaribero tigenda amwamu tigobarogi tigobanya nabi tigekona kusukosukie amangana y'abantu no barebe igatabu kinata gitegeso muchara mia Yamia 29, 5 and 6. Again, don't get the cook at the Avasa Pusaganu. Now we be Anna, Yabu at Tusa and 29, 5 to 6. Lakini Guanaiga, I think it's a Bara Patativo. You go Guanaiga. Tevia Murabaino, Tevia Vaisakabaino, Pasoki, na Abamuraba Yuame. Wariba Kurim Yaka Meg. Yanya ba untuk gua tahu gua pacara, sini pacaras, nasi birislas. Orang nak kuro le omo, osome kita buka kau tengah, gua tak kiri na ayo nyuame, na ayo nyora apa na basi kira apa murah, na itu tu nyora apa cukup. Bari murah, gua korang jika asing kita ada nyuam. Tapi cari setuju, tu tanah serguat, mereka dipres you, gua sabar jeraba, gua sabar apa tu. Oma chenu tana tua klaso ko bamu tua tira iga senyangi yo mga Kristoba oyo tumuguru subu utiyo mo chama na wadi klasa mo ka yo na musa duaben kono mo chawa mo sabon abana ba ayana sabon mo na ba ba accept chi yo bugai ande se asubari nani to wa ka yo no bimuno ase tira yo mo pate meta so kolata macha se ke biro que con el autocoña avanzaban a morir de quitar ayon sinama itu awal itu nanti baik sentido lain nanti pasti dia serasi apa sahaja baik berbaca juga polisi apa lagi nak kita sembokau baru buat
mwamu abandi bagwatogorogia asa abandi bagwatonya nabi asa abandi chimbe bageteta abandi bagona gusikia amaremo y'abandi bonso abekesa bakaho bakonye ekara bayigurerio gierio basenie batwara libane nda mwamu korango na unasire tega tone no buoba ina kuwa musogwaja anga bantu no abande mbaraire tona lasima ka tiela sie ama kenale bone ngenje na tangale kalenta asaba ba twabura no orentire no nyagitari na moto na malitati atire na bantu na tiga ngakiyo go tigwa utako etikela enkio atu ngae to no mosajo kwa na bwati mwa olio mwabakwa na olio igoro monya kero olio igoro mwabo na oyo monya kero we chikawa na ko ngira mangana alikuwa kwa na wote ka haja wale bwa kwa na mangana mulali tiganti gerego na nja agime sitanero ro abantu bakweto yo mwe gali ika oyo ndenera kwa Mombasa dona na wala siman kabno muntu manene jero no muntu ni bole makasa sina na Pia mwaka Nyambunga centro. Ini mkoni leo. Kwa kanga jamono munyakero wa soko ngali bageli. Nanje na rule pole nene ase nkayo yo minto Kristoba. Amana bana baje. Sa genda ko basenia. Ase ega simwa kali rengiya. Mwara entre amache ga ni nyakitaje gotokonya tiganya saga ndeko basenia mongonoria bwa mwabo nyasa tiganya ndeko bakonya tiganya sabe nkore yetera ni prembo ingorokwa tiganya sabe asa oito biyamono gwa kore ndeko rwa obutuko bware ngo banene nande gwa to ikirie emambie nyasa oito itukeri twako bakirega karatato nyasa oito noroche enke tatu nyasa oyo minto kongorari otigira bana baye nyasa oito ndeko basenia obagitere kinja jonse karabago sokane karabago soa tuasabi na kwege ngano kore buno ligetie nse obujabwa aho obwaye siko so motorio ito amen Yamu ende umusobwa kaperi umusobwa ikwaya chete jospi mbuyamona sobota karibu swabo cyari yamu umusobwa kaperi Onye tayo tokende ichumi kaperi ichumi tokende magana SDA magana SDA korang ambarai abaga bai to bai kira avans ngkoen dia mora SDA ichumi yangu ichumi bangu tunarangwe itibo SDA ndio romu ndani ngore naye kona baba ali bona tidio junato abantu baminto mono familia okono Elizabeth na wake pole na wana wao okono ni fajore imaji ko munana ora to ko okono ora ni fajore no okono okono ya mango ni musaje urengo muntu ya itawani amela okono akanja matanga ni kabisa
twaliite muyanga tukandese obulya tukandese obulya umubasi akatero kitchen ya moja amuyanga obula akatero kitchen ya moja etwalenge obiguru nokolo nawe aseketalia ito okechikanyagarapo togo chapo kalikema mulanga mwenu wa Kongo tukaje dio service amate ngo Kongo mmotaka lenge fight kabisa umwana yataka toko yango eminera meko gwesa ko cyawinga nabo kwende umwana atoko ya moko no Kongo pero para bantu nyamo no bato ngo Kongo watu kumwe togo cha location of France chamo ekino cyo kwa tibaka na yenga wantu baje ngoza ndo kupashwa katika yenga abantu nabo bagaka kiba kicyo bakabaka kiba kibajite tukabona nani tukabota igomwe yo kwa umuntu mwenye atudai abantu mwezi mwana na kwa umuntu kwa no mwanya utakiye mwana na utakiye ndio akonyeke jambo ni kubunga kama kokoro umuntu aza kubunga kama please kubunga kama ndio kwa mtani ndio क्या है मसा करेंगे तो मुझे चलो ऐसा मैं आयुब शबा कुम्याता तो बका कुम्यास्ता ये गोरो वाला कहने ये बका को आयुब बका यो Kongo remelea abana bo Kongo karibu na Kongo wala maskani unakuwa kama maskani ndio tu amero mchiko mmeya mmoja kama mwako huyo mmoja biara yaya mbona ndio ndio kumyatatu kumungo Ayubu 7 kumyatatu 16 Ayubu 7 13 16 mpaka 16 Ayubu 7 13 mpaka 16 Inayisha babo kumyatatu 16 Kiante ya tekunge kuka samira wote baya abantu bonsi mbakwe ekero bakure ira abandi bobole amakonde no abo bashika baminyo yekindu kyeyo amakonde iwosti na watu wata matatizo ekero bakiya bama kero moto mwabucha nokora ki nogende urana ndo na nabako gende tedi aba amakonde abo takaba bashika baminyo yabamura baminyo emekano waetale igogo kikojewo bakakojera kikulipe yasai na wakote igongo akambia mano otoko ngakora ya mono sana yatware ko kwarakise kiagera kinsa kie program jaikire twataka konyora Robi group tonyore maenda tonyore Samuel onyorororo ara kisa kangoto okwani le pas ekwaya tafadhali ekwaya tutagete moto igorere egere togende sa bai ekwaya tafadhali onye muri tayari ekwaya ekwaya Burango buango
Hallelujah.
Asante. Diamone kwa ya sokotera, kita ni seminari, diamone soko ya karibu. Karibu na seminari. Diamone soko. Ende seminari ya ikire. Watu wale ni toga ni asichikorera. Ose kwa toga ni chikorera. Ose na aliga toga ni rete toga ni aquí. Program. Aquí no diría que hacer un gobierno o más seminario de Kire, el mensaje que hace para tal y un nuevo trata, pues sí que el mensaje. Si se me pone, pues si voy a ver, pues te va a ir uno. Y gobierno, tira ver. Bueno, el voto no hay decoración de ritmo. Vamos a ver, ahí queremos hacer de todo modo de llamar a sococha. Pero todo el gas estaba ahí. Ahora no lo más de para tal. Poco para plan. El no puedo ver si me vuelta. Oye, no, que plan abandonar. Que abandonar que chica no verá. Que ya me voy a cuidar el no plan. Pero ahora no lo más de abandonar un piso. Aquí te muero más. Ando en se hace decorante. Pero si voy a todo esto. Si te va a tolerar, ¿y qué ves? Pita morón, abandonar mi marido. Abandonar mi. Chico. Oye, ahora cambié el nombre yo, te voy a andar así chico, ¿verdad? Chico. Kamu voy a jugar lo más cual, espera que el club.
Amen. Baca ayo. Baik, promo panitia nabi. Di tangan itu nak apa ni dia mula naik deh, nak dia mana, asal kau kira mau yo kan kamu mau yo, kita sama dia tahu kur bicara sini pun saya tahu kur bicara, yo sudah no mana, dia bisa tu, yo murah ni. Nah itu Muhammad tu di sana, Muhammad tu di kau di Peruia, nah itu nak apa? Kalau tengah nyoba mengana aku tu juga maya kalau naya sur, aku tu nak baca kur, nomor ni lah semua pelajari kami. Even tu nak kita orang kerana kita yang sahabat tu, nanti ada kami tu mungkin tu kita sahaja lah pakai rekod apa yang tadi bayu. Jadi family dia muan dia ni sebab, nah ini kita tu kerana dia family nak lebih dia. Muan dia sebab muan dia tu macam ngaya anda macam. Nonya ya kereta nak macam apa? Kerja di situ nonya itu. Kalau kita nak awak tu nak tu tapi ngaya itu bukan terlalu. Ini tu kabar baru. Kalau kalau itu bukan dari kesempatan lagi kita tengah diam. Juga tiganya sahabat kau sama tu kan, nanti nak aku pernah baca tu, abang tuan minum makan tu sekarang aja, nak aku pernah diam. Dia mana sahabat kita? Abang ayah bapak ni, abang punya sahabat sesini. Kita buat cuma bangga oise. Ini kalau itu, alang kita tu yang kaya, pun setiap kah. Siapa? Kwa familia iliyofiwa na wote ambao wamefika kuomboleza, natoa pongezi au shukrani zangu kwa nyinyi wote ambao mmefika kutusaidia matanga haya, na pia kusema pole sana kwa familia ya Christopher ambayo imempoteza. Mimi kwa majina naitwa Gotas Marende. Mimi ni mhuja kutoka sehemu za Bunyoe, na familia hii mimi mtoto wangu ambaye kwa majina alikuwa anajulikana kama Ernest, yeye alikuwa msichana hapa ambaye ni Stella, na wako niko na mjukuu hapa anaitwa Tavir. Nimefurahi mimi pia kuja siku hii ya leo kuwa pamoja nanyi na kutoa pole zangu kwenu, na Mungu azidi kumbariki. Nimekuja na wenzangu ambao wamekaa upande ule, ni kwa sababu lugha imekuwa ngumu, ndipo hata ungeweza kujua jinsi tunaweza kujipanga, lakini tuko nao pale, tuko na Reverend Milika Tom na pia msichana wenu ambao kutoka sehemu hii ambao ameolewa kule, tuko naye pia hapa. Kwa hivyo kwa hayo machache, Mungu abariki sana. Asante Mwaigure, umesikia kolega kutoka pande ile nyingine. Asante sana. Tunashukuru. We recognize the presence of Obadia wako hapa, wametoka mbali sana kwa sababu hii mambo. Karibu sana wale mmetoka mbali. Wakati huu tunaita Chisemo, muharakishe kidogo kwa sababu tunaona kama kuna mpangilio mwingine iko karibu kuanza. Chisemo, tafadhali mkuje haraka ndio tumalize tuende kipindi kingine.
Samarieta Wonkolo kwa Dennis Oundo Kemwa Inkani Gere Sauti Mugirango Ninche nkubwatia Okongo Oyoraide Okongo iganga buna tata ikyagala igalo manne kombwa na akerona ilete kusikomwa abe Elizabeth uyokolo kwa ndesi omwalimu oyo rairo kwa Okongo igare advisor nero le konte dio mwekeo mnanko genda Okongo igaro mwalimu Okongo ukiniria bana buya ari ni gare ngo mosomu nare ngo mosomu abegeta bana bae buya kinkuna ko batebi na omoroche Okongo kori gasi ae bno moibori bno mwamata bwato bwamato buya na bantu gaiga okiniria abana galia okiniria abachokoro mpaka na nebitembere na bwate n'abantu abakeba kolega tine iyo konga korete lakini bono nenya sabangete na sawo murangi intubuna mwanya bantu otogosabira Okongo amaisha maya na samu abire ebibya nyato kutakara ngense nande tuwege ngali tukeri montranyo anenere ya ande tali eseri omana litali eseri ibero litali igo awami tongo sabira Kongo amaya de familia ae ande kan tonyo ne biya mane sawon pekara nami nachukua hii nafasi nitoe rambirambi zangu kwa familia ya Semo ambapo waombolezaji mmekutana hapa. Nafikiria historia ya marehemu ni mrefu na hata tukianza kuiongea hatutamaliza, lakini langu ningependa kusema hivi kwa familia ya Semo Christopher, tuanzie mama Elizabeth, watoto wake wote. Langu ni kuwashukuru kwa sababu mlijitolea maishani mwenu kuchunga mzazi na baba. Mmetembea na yeye tangu alipoanza kuwa mgonjwa, mmemshughulikia kama familia na kuhakikisha ya kwamba afya yake ni timamu. Mungu awabariki. Hiyo ndio zawadi peke yake unaweza patia mzazi ama mwenzako. Hata wale walikuwa mbali, kila wakati mlikuwa mnawasiliana na mnahakikisha ya kwamba mzazi amepata matibabu. Safari ilikuwa mrefu, lakini mlijaribu uwezo wenu. Sisi kama binadamu tunajua tuko safarini na mwishowe tunaimaliza. Alipiga vita zake vizuri na ameimaliza mwendo vizuri. Kwa hivyo tumekusanyika hapa kwa sababu ya maombi na kutoa shukrani. Familia pole, na Mungu anajua ni kwa nini haya yalifanyika. Atawafariji wakati wote, atawapatia nguvu, na muendelee na huo moyo kama familia, na yale yote mnafanyia bwana kijiji pia pongezi na Mungu awabariki. Asanteni. Kwa majina naitwa Steven Morias, ni Semo mdogo. Asante sana Steve.
ibageri neri abasubati bomochoyo zagaria ali njwango bwango chinsa tonyole chinsa mwa kuchibichaga abasubati yabo isaranza nimbaroje njwango gocha bwangu inu bara ekumuna motara bara gochango yogocha abasubati ba mwamara ya mtabatani njwango gocha bwangu mwa kwebicha kurwa buno togende sa abaigwa na inu kwe tayari sango moje munambwanga ake kira turoje ngajisa kya twere ili abasubati zabatari ase ino ani muma eterende nga embranje rero gocha dutaije imbure yesali ya moyega o Kristova zabatari njumunambwanga mwa kuchibicha bwangu karibu sana emu wa kuchibicha oyo mwa kwane bangire goja kwa barori aya mbayo simbarori aya njuono bwangu oyo mwino no barumu akirikibicha atigare akwane kwa niaba yenu mwese Bigamana wana kerogo abu mwaturange yo moyo go mwana ominto Kristova kon bigamana bana werenga bigamana singento yo gochakuto harakisa mwana ominto urari abatogo kwana na bamwaboza okongo ominto tole abanda banene mbayo barade nje no moke abande mbayo onkuru magiga barari aserieta esta kerubo ojibobura kongo noyo minto manano minto ntune roto kinya ande na roto ko tatebito ande nonya sukuru are ko tobokie mambio tatebia nga ende sukuru ona ko tu asiri yo masenyo ito ojo orenge otomanyete nga tosome tisemi kiarenge se ito gaiga ande nchirororo bana baminta batigaire mo kumia makweli na makoro ande nagenda rarata asemora agende mosabero muchuri tuabeire na mangana mango muchuri sana mbiyamon seribaga nande oyo onde tigakwa abairi abasani ne familia mwaikire gaiga tigamba kwani mbiyamore mwenzi itangani ngwakira nyasaye mbiyamono anyarire gotoikiri tukeri rinene rituko togokora esere ya Kristova nje yetari anangoro kumondesta na ndo bwana ere bombaba nje ninjo mokogoti omwa Kristova nero nkineti nje na wango mwana oye igato kineti na inde nero renge taya so muchoyo na inde nero gerire kiregendo kyanyari kanire bono tikanga kireri tangani abana bayembu yamono sana aso kurinda mwa murendre ase sabari ye igayo borwaire. Thank you so much for everything that you have done to my brother. Thank you and God will bless you. Na bali barenge gaige gasimu akorira so muchoyo kiregendo kyanyari kanire nimanyete mwakorire gasi nyingi sana biyamono sana na saba seseni na inda bageni baite karamo kwira na gojichinga chaino mohira na buya nya saba rende na inde to nyara kumerana biyamono sana
Ai pore njelu sia nyabanyi nkoro koyo mwaba Kristo abandi. Kristo minto tingo nyara gokuano buyabugae. Kera abandu bakwanire. Tari into bwana to kuano buyabugae into akyo buyabuga Kristo minto. Kuna nje tingo nyara gokuana ngenja nganjete. Abai buna ba rueta na ko kana cha. Ako to rusia uo chaga. Tua kambe minto ko jokara ko motu. Nando kuana kena na Kristo minta ro kuana kena. Mwana wata sa kuana kena to huanju lakini asinya sao na Kristo minta kadira magana maya yare kena ndoko nyara kuana. Obuya bwa Kristo bwa rekana obuye kawana nyane chibichoka nyana bana ba era kona kana. Ebiya karata ko se biya kadirega. Mo jinga na isainere ne monto manano musika a ebi biya bikore kana kana yo kambija mana sinyasa. Biyamono basbati. Biyamono sana. Abaigwa. Anate biunga abakoyoye. Tafadhali jinsa jatwereire mutakwara kisake. Utagete abakoyoye arabu abaigwa rende na inumbwa ngumurabe munya gwisaransangega egere tose bukitageka yatigaire. Abakoyoye ongo kuana mangana makeigo elipase elimo oyo gwanja goitwerie no amalieta ne ngoro kaisa kamagandi kuru machoge kisoba muise ko muabo ono le maremo kuru kwa merikeru njo mugako ko take nyoma ya kisoba nje na bete ngomo changesi Antumara abako gerana jira ngujangesi. Karulende ngombe jikoro kuisana ibena. Kisoba nera komenta saba jikagenda. Maate bogirango kia bwana. Igoro ya education. Incho monto moibubu okongo utagete university. Kuru Nairobi. Jendanga ne kabantu bajiri university kuru magaga. Igona inche uyedera kise joko. Okongo alenge gonte biga bogimambo liora akore kanisa na basomi omwana ache gokonya family akonye kenyuru aina aro okongo antigire ayande tindi komenta mente ndasa okongo no mwalimu wechinge ndo kinyinge ebinta akorire byoka na obikororeka amalieta na batebya ngoro kaisa kamarandi korunya binyingi Kurbo girango, kurbo astingo ngojon. Togo etera yoro education, tapate venga ngache family ko. Katigalende, kubo kwa. Abai gwalende ko kongo. Na obara, mwali ngo barange na bale erengi na koro amini ina Rome. Biyamono. Jema sembe koro kwa kurwa nyango so aso mugago ngasimiri ajakerete eskuru gosomia Kristoba ngo mata so mete goja nchibona ngwa kira abana ba Kristoba ngambia mono bare no yotigaire amuna abaisike ba mwabo biya mono naije asamalieta njera miondamu Mkanya maje mbwate umuizo ko kurukumarita nyanjera gari namba stando chebono yo Kristo wa mukayone ende into to sabera namaya kera ari gukwa omonene no arenge ne kera arenge moyo monene no arenge yon spiti gato tigero monene mbiye mono. Kwa majina naitwa Matilda Nyamuskombo, ni dada ya Elizabeth
Kristoba ni semeji. Nimehusunika sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu aliweka familia kwa Yesu, aliwaonyesha kanisa. Ni hayo tu. Good all the time, and all the time God is good. Nsengoro kwa Rexina magomongo to Elizabeth ne kamati yani. Elizabeth pole, abaiwa pole. Ne kenyoleki kimanya sae na abalende na manyeta yonse. Mbiamo. Marieta anenkoro kwa Agnes Yaunda. Tendo yo mwabe Elizabeth. Mbatebi abana bane na muswati ominto pole. Mokoyo no chire. Mebango ya Nyasaye gere bobisi. Na manyete bunako balenda. Mbiamo. Asante, asante. Abaigu bangire goja. Abaigu tagatari njuango morero mo isorome. Moje mwaku chibichaiga bwango iga morore kanenga mwaje ta. Kiagera abaigu nabu abamu imurende. Abaigwa. Abaigu mbakaria. Abaigu tafadhali. Omoigu no yo more ndoje abanda bai. Njuango bwangu mwaku chibicha oyo makwane. Abaigu ba ojina abantu barabangake. Imagine kibakari ko gena ngorai. Abaigu ba oj. Juango bwangu. Robera iga. Robera iga mo na bangi mure mo korarkan. Robera. Ande kang mwamanyire ngukwana. Orango moigo gukwana. Mbaro. Awai banda ba tigiru. Juango bwangu. Arakiza. Asante sana. Wakiranga waigwa baboji. Wake chibicha kabisa chinyinga. Haya, asante. Umwigwa ya umati garogo bakwanira kwa niaba. Tafadhali. Nino omo isaranza. Bwana asifiwe. Asa Marieta nkorokuana ke mto. Mama Mary Kerubo na tata na Isaka Magangi Setombo Machoge. Ndo mwana Mary Kerubo yo rengo yo mwabo Christopher. Tuko na huzuni sana. Kiagera karotogo chaga igasoba mama. Elieta tokoro kuno moigwa. Njera nkare koroke elieta elio moigwa. Igo koigu buya baka koigu nya gocha soba mama boire. Abato kumeti lakini ntokwatie kitora akware. Tiga atimoke asomorembe. Ndiya mono. Santo mwibu miyakasa mungainyo ukwana enjereregia. Abana bo mukyoyo. Abana bo mukyoyo ntwango mwenzi gocha bwangu ni maze na bange mure. Temango moje mnampwango. Abana bo mukyoyo. Ntwango bwangu. Onyamorororo. Arabu babwati kuna abachokoro na barabu na abamuimwe kyagara mochokoro gagutiana ese mamu mwabakarwete jwango bwangu abachokoro gose abana tafadhali jwango goje bakwani
kana naro. Juang. Juang gombayo. Juango na tebi kuno omore juango abana banyu ameto mujoyo. Mujoyo no monene. Ango kwana. Nabaroji. Igango tobeka ne boronge. Mbana kituko kwana. Mbana ki abana bayibwira sumo cyoyo ko sabana bari bandeke kujitu manye. Abana banyu meredo kongo kituko kwana. Abana banyu meredo kongo tabatari nchuango goja. Abana bonsi pitwala bateba abana ba omujoyo. Gasina abana banyu meredo kongo. Abana banyu meredo kongo. Jugoja. Asante. Warolile ni mulera maskani tunaona mkuna heshima lakini hatukuwaona mlikuwa mbali sana. Karibu kuja karibu hapa. Wapige picha. Waombolezaji wote ambao mmekuja kuhudhuria mazishi ya baba mkwe, na wasalimu ninyi wote. Bosibwa ino na mbali penyu ametaka rumu chioyo. Tigam mbali bagakero monte kwanere agare oyo mati gara kwan. Diamond. Yo kwana akoro Justus Nyamwega. Turabana gocho mochioyo. Tubwate omuswati okuruku Veronica Oigo yoromo kaso mochioyo. Diamond. Abairi batata mbiyomore nje Wilfred Okari nkaga muragwa yasaba sese. Sorry, my brother Okuruku Dennis Nyamwega, he could not be able to make to this place. Nero mokogoti seito and nero mokogoti ga nero bwatu musubati Okuruku Veronica Oigo pole. Na nje Joshua ilinde no jando yo makoli karon seitale. Samaria tantani Nyamwega na intue tuajera yo mintokaru nere rikurutombe. Igo na kie kitu atavile na intu atavile pole. Oyo mumuro mito igakwa ne wangu. Abanene abake walimu ajire otoa pole. Njeri tangor kweniri atuke otombe. Nje nyuame to muswati omonene bumuchiwe orkukara idmora. Na singe njotre chise muibere chioka aki dinko ase moyako anegaren kod. Abana n'abakena ende tiga ngira nigoteba mama pole sana
baisike ba minto pore ne chindugu ekinna baganeri ko batebe nekirna tatorade lakini gentekenene tweboritu abamate abairi ekera turarare na kiturarare tatero rari lakini intu ekera turarare na kiturarare ekera nyara kwanza question yeyo biganya saba konya biamon biamono asenge jumu abenge fika general ikire biamono fika sogoika karibu sana karibu korengia bono chinse chika ka oyo tikaire magega kali bagarira toke na chakwane emisa bono igotoko gende misa direct fika biamono
General, Father Mosese, Father Dominic, Mwenalisti mwenzangu, makatekista, wanafamilia na Wakristo, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nachukua nafasi hii kwa niaba ya Father in charge wa parishi yetu Ikuni Magena, tunaalika vikadena wetu kati yetu ili atuongoze katika misa ya kuadhimisha siku ya Kristo wa Alois Oigo. So Father, karibu na utuongoze katika misa takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amen. Basi namshukuru Baba Paroko ambaye ameturuhusu tukasome hii misa. Na yeye akasema ana kazi fulani akitayarisha Wakristo kwa Krismasi. Akawatumia ujumbe wake wa pole. Father Thomas Menge pia anajua familia, amewatumia pole yake. Askofu wetu pia anajua familia, akasema poleni, ako kwa shughuli zingine, angeungana nanyi. Na mimi nimekuja kwa sababu nimetumwa naye. Pili, nimekuja kwa sababu na wafahamu familia. Na tatu, nikiwa mwenyekiti wa Nyahururu High School, tunafanya kazi huko na Edwin. Wengine wako njiani, kwa hivyo tunawapa pole.
Basi naomba kwamba tuamogoroga sangina atobera bororo ndio wetange bali ntebari yo kwa matemu utaonda matemu kwana litera yanda be ndio wetange bali rinkani yo kwa matemu yo matemu nama. Basi wakati wa kifo zote tunahuzunika, wakati wa kifo hatujui tufanye nini, lakini Kristo ametufundisha, tunajiweka mikononi mwake, mwenye anatufundisha kwamba maisha haya yakiisha, basi tunaelekea maisha ya uzima wa milele. Tujute dhambi zetu ili tuweze kushiriki kikamilifu katika hii Ekaristi Takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Mungu, unawahurumia wakosefu na kuwapa heri watakatifu wako. Tunaomba huyu mtumishi wako Kristo Oigo tunayemfanyizia leo mazishi, umjalie heri ya milele pamoja na wateule wako. Umfungulie mbingu za mauti, na siku ya ufufuko afike mbele yako na mwili mtukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
first reading comes from the book of Job 19, verse 1, 23 to 26. Why do you keep tormenting me with words? How I wish that someone would remember my words and record them in a book. Or will a chisel carve the words in stone and write them so that they would last forever? But I know there is someone in heaven who will come at last to my defense. Even after my skin is eaten by disease, while I still in this body, I will see God. I will see him with my own eyes, and I will not be a stranger. My courage failed me because I said, how can we torment him? And that's the word of the Lord. Wimbo wa katikati tatuongoza. Second reading comes from the book of 2 Corinthians, chapter 5, verse 1, and then verse 6 to 10. For we know that when this tent we live in, our body here on earth, is torn down, God will have a house in heaven for us to live in, a home he himself has made, which will last forever. So we are always full of courage. We know that as long as we are in the home, in the body, we are away in the Lord's home. For our life is a matter of faith, not of sight. We are full of courage, and we would much prefer to leave our home in the body and be in the home with the Lord. More than anything else, however, we want to please him, whether in our home here or there. For all of
because of him I live also. In the same way, whoever eats my will, whoever eats me, will live because of me. This then is the bread that came down from heaven. It is not like the bread that your ancestors ate, they later died. But those who eat this bread will live forever. The Gospel of the Lord. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Basi tunatambua kwanza vile vile ya kwamba Father Renge ambaye ni mmoja wa familia amefika na hapo nasi ametusomea Injili. Father Christopher mara nyingi mara nyingi anakaa huko Amerika na wanajuana na familia, wanajuana na wengine wa familia ya mzee Christopher. Na mimi vile vile kwa kirefu tumekaa nao. Wakati mmoja walikuwa Wakristo wangu huko Ogembo, nimewatembelea huko Amerika, na Christopher mwenyewe hakuwa mtu wa mbele sana kumjua kuendelea naye, lakini kwa watoto wake tumeshiriki kwa njia ya kirefu na Elizabeth pia. Kwa hivyo nawapa pole, na kwa wale wote ambao wametuma pole nimewaelezea. Tunaungana naye kuomboleza kifo cha Christopher. Basi katika maisha huwa tunajiuliza tunataka nini kabisa kutoka kwa maisha. Tunatafuta nini ili tuweze kufurahi katika maisha. Kila mmoja wetu tunataka raha, tunataka tufurahi katika maisha, lakini kwa sababu ya shida tofauti tofauti tunakuwa na shida ambazo zinatukumba na ikawa hatufurahii maisha. Jambo la kwanza kabisa tukifurahia maisha ni kujijua na kujielewa sisi wenyewe. Na tukijielewa tutajua ya kwamba sisi ni binadamu. Na ukiwa binadamu inabidi uanze kutafuta kuna nini kilicho zaidi ya wewe kama binadamu. Aliye zaidi yetu zote ni Mungu. Tukimjua Mungu ama tukielewa Mungu ni nani, basi tunaanza kumtafuta. Itatulazimu ya kwamba tukimtafuta Mungu lazima basi tunawatumikia wengine, na tunatumikia familia, na tunatumikia marafiki zetu. Tukiwatumikia sio kwamba tunawatumikia kwa sababu ya kuwatumikia, kwa sababu tunaelewa ya kwamba kwa upendo wake Mungu ametupa maisha tushiriki na wengine, na tukishiriki na wengine basi tunatarajia maisha yasiyo na mwisho, maisha ya milele. Hiyo ndio safari ya kila binadamu. Na tukiwa Wakristo basi kwa njia ya zaidi tunaelewa tunatoka wapi na tunaenda wapi. Basi tuna jukumu. Ukizaliwa hauna nafasi ya debate na Mungu, unazaliwa. Na wakati wa kifo hauna debate na Mungu, unakufa. Lakini wakati wa maisha ya the debate to make. Umpende Mungu, usimpende Mungu. Umtumikie Mungu, usimtumikie Mungu. Basi hayo ndio yanakupa mwelekeo ya kwamba utamalizia wapi. Ikiwa umempenda Mungu, ikiwa unamtumikia Mungu, basi una hakika ya kwamba kwenye yako yeye mwenyewe tutamalizia huko. Ndiye mwanzo na ndiye mwisho wa maisha yetu. Sasa tuna nafasi ya kuchangia maisha yetu. Tukichangia maisha yetu tuyaweke yawe bora kuliko yalivyo. Na ukiwa Mkristo kwa lazima unachangia maisha yako kwanza kabisa, unachangia maisha ya wenzako, na unachangia maisha hata ya community vile tunavyoona katika maisha yetu. Basi ukiona wale waliomfuata Yesu, tunasoma mengi kutoka kwao. Kwanza kabisa kuna Judas. Judas alipomfuata Yesu hakuelewa
ndio mwisho kabisa, kwa vile hakumuelewa alimalizia vibaya. Kuna wale ndugu wawili wenye walienda wakasema, Yesu, tumekuelewa, lakini tungependa utupe madaraka, mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto. Itawezekana? Hawakuelewa vizuri uwezo wa Yesu ni gani, ujumbe wa Yesu ni gani, na matakwa ya Yesu ni gani kwao. Kuna wale aliowalisha, kisoma chapter 6 of St. John, walikuwa wanatafuta chakula. Baada ya kupata chakula, wakawa wanamfuata, lakini walikuwa wanatafuta chakula. Akawaambia, nyinyi vile nimeona mambo yenu sio kamili, kwa sababu shida yenu ni chakula. Mnanifuata lakini hamujakamilika. Basi na wao utaona ya kwamba hawakuelewa vizuri Yesu ni nani. Kuna wenye walikuwa wagonjwa sana, wakaja kwa Yesu akawasaidia, wakapona. Basi na hata walipopona hawakumalizia maisha hapo, na hawakumalizia kumfuata zaidi, wakamalizana naye na wakaenda zao. Utaona ya kwamba Yesu alikuwa haeleweki kamili, na wao wenyewe walikuwa hawajielewi kamili. Hayo ndiyo maisha yetu. Kwa sababu hatujielewi vilivyo, kwa sababu hatumuelewi Mungu vilivyo, tunajiingiza ama tunaingia kwa matatizo mengi. Na kuna yale ambayo yanatufuata hata kama hatujajiingiza, yako. Magonjwa ni moja, shida nyingi za maisha ni nyingine, umasikini ni mengine, mambo mengi. Lakini tukijielewa, tunasema basi, vile tumetoka kwa Mungu, na Mungu tunajua hakufanya makosa, akatuumba na akatuweka huko, tutaendelea kumtumikia, tutaendelea kumfuata, na tunaendelea kusema asante. Kwa hivyo kwa matanga kama leo, kuna mambo mengi tunatekeleza. Kwanza kabisa tunamwambia Mungu asante kwa yule mwenye ametuacha. Asante kwa sababu alitupa nafasi kuishi na yeye. Yenye mema tulimtendea, tunasema tulijaribu na asante. Na yenye alitutendea na zaidi familia, tunasema asante. Pili, tunakuja kuomboleza na familia. Nawaambia basi, dunia iko namna hiyo, mambo yako hivyo, tunamalizia hapo. Lakini basi hata hivyo, Mungu hajatuacha, Mungu hajawaacha kwa sababu mwenzenu amewaacha, lakini Mungu anatembea pamoja nasi. Na tukiwa Wakristo tunaelewa zaidi ya kwamba maisha haya hayaishi kifo, lakini ni mabadiliko ya maisha, kwenye tunamuona Mungu uso kwa uso, kwenye tunafurahia milele na milele. Na huyu mzee najua ya kwamba zaidi ya mara mbili alipewa sakramenti ya alipakwa mafuta. Kwa sababu hiyo akapata nafasi ya kutubu dhambi zake. Basi hivyo pia huwa pia tunaomba ya kwamba mwenzetu akitutangulia hakuwa malaika, alikuwa binadamu. Wakati kama huu pia tunamwombea Mungu amsamehe dhambi zake na amjalie raha ya milele huko mbinguni. Kama wazazi, mara nyingi hata kama haujulikani, kazi yako inajulikana kwa watoto wako. Wenye tumejiunga na watoto wake, tunaelewa kazi yake, na unaona kila mmoja wetu kazi ile umetekeleza ukifuatilia maisha ya watoto wako. Basi tunamshukuru pia kwa wale ambao tulipata nafasi kuungana nao. Basi tukijiangalia na tukiangalia maisha ya Kristo mwenyewe, mtu kama Petro, Yesu akimwambia ya kwamba nimekaribia na mambo ya kifo changu kimekaribia, alimwambia haitawezekana, haitakuwa vema wewe uende, ingekuwa bora sisi tuende. Basi Yesu akamwambia, wewe uelewi mambo yangu na uelewi shughuli zangu, ningependa ukae nyuma yangu kwa sababu unielewi. Kifo akieleweki na macho yetu na akili yetu. Kifo kinaeleweka kutokana na imani yetu ya kwamba Kristo alitokea, akatufundisha, akafa ili aweze kutuokoa, na akatuonyesha njia ya kwamba tukimaliza maisha haya tunaanza mengine mapya. Ndio somo letu la pili linatuelezea ya kwamba tunaanza maisha upya ndani yake Kristo. Baada ya kifo tunaanza maisha yetu upya,
tunaanza maisha upya kwa njia gani? Sana sana kwa familia. Mwenye anatutangulia, awe mtoto, awe mama, awe baba, huwa tumepungukiwa na kuna pengo ambalo aliwezi kuzibika ama aliwezi kuchazwa na chochote katika maisha yetu. Hilo pengo basi likitokea, huwa tunasoma, huwa tunafundishwa, huwa tunajifundisha tutaendelea namna gani baada ya kifo cha mwenzetu. Basi inakuwa ni mwelekeo mpya, inakuwa ni safari mpya tukiendelea bila huyo. Vile vile tunajifundisha ya kwamba sisi wenyewe siku yetu inakuja. Sisi wenyewe hatujui ni nani ataelekea baada ya hapa, lakini tunajifundisha ya kwamba wakati wetu ukifika tuwe tayari. Hatujui saa, hatujui wakati gani tutaenda, lakini tunajifundisha pia tukae chonjo na tujitayarishe. Wakati huu wa Advent ni wakati wa kujitayarisha ya kwamba Kristo atakuja kati yetu, aweze kutuinua, aweze kutukaribisha, tuweze kuwa basi wapya katika maisha yetu, maisha ya Mungu mwenyewe. Aweze kuwa ndiye kiongozi wa roho zenu, awape to comfort you and to lead you and to guide you. Basi Kristo alipomaliza maisha yake, kulibakia tu mtu mmoja chini ya msalaba wake ambaye ni John, na akina mama wengine waliobaki wakiangalia na wakichungulia kumetokea nini. Shida yenye imetupata, Kristo mwenye tulikuwa tunamtegemea ametuacha. Kuanzia hapa tutaendelea namna gani? Hayo ndio yanakuwa mawazo yetu. Tutaendelea namna gani kutoka hapa bila mwenzetu, bila yule wa familia yetu, yule ambaye ni baba, yule ambaye ni bwana, yule ambaye ni rafiki. Kristo basi anatufundisha yale aliyofundisha mama yake akiwa msalabani na aliyowafundisha wanafunzi wake basi akiwa msalabani. Aliwaambia ya kwamba huyu ndiye mama yenu. Nyinyi ambao mmenifuata, umeona ya kwamba mwenye amenitunza, mwenye amenilea ndio huyu, ndiye atakuwa mama yenu. Basi tunaungana na Mama Maria katika shughuli zetu, tunaungana na Mama Maria katika kumtafuta Kristo, lakini pia tunaomba atuombee. Kwa sababu gani? Alipitia yale ambayo tunapitia, aliyaona yale tunayoyaona, na alikuwa chini ya msalaba akifuatilia mwanawe Kristo, ya kwamba ajue ni nini kimetokea na nini kitatokea kutokea hapo. Tukiomba basi sala ya Salamu Maria, ndio tunaomba utuombee sisi wakosefu katika ukosefu wetu wakati huu, basi na saa ya kufa kwetu. Na saa ya kufa ndio nzito kuliko zote. Wakati wa kifo mtu anapitia mengi, kwa sababu kama Kristo anajua alikuwa mgonjwa kwa muda. Basi wakati wa kifo, wakati mwingine unajiona umesimama peke yako, na wakati wa kifo basi unapata nafasi ya kujiangalia kindani. Wakati wa kifo unapata nafasi kutembelewa na marafiki. Basi ukitembelewa ndio basi unajiuliza maswali mengi sana, na mwisho kabisa basi unapata nafasi ya kurudi kwa Mungu na kumwambia basi, asante Mungu kwa maisha na unisamee yale ambayo sikuweza kutekeleza. Ndilo limetuleta hapa mchana wa leo. Katika somo letu la kwanza, Ayubu. Kuna mwenye aliona mateso kushinda Ayubu. Lakini Ayubu sio yule mwenye tunasoma tu kwa Biblia. Ayubu pia tunaingia katika maisha, ama tunaingia katika hali ya Ayubu katika maisha yetu. Na kwamba alikuwa na mengi, alikuwa na wema mwingi, lakini baadaye akaona ameingia kwa mateso mengi na mateso makubwa sana, akawa hana majibu. Akitembelewa na marafiki, akapewa mawaidha mengi. Katika somo lenye tumesoma kwa Kiingereza inasema, now I know my God and my Redeemer lives. Ninahakikisha ya kwamba mwenye ni mwokozi wangu kwa kweli anaishi.
Kwa sababu gani? Alijielewa, akamuelewa Mungu. Lakini wenye walikuwa wanampa mawaidha akaona hawaelewi. Akawasikiza, lakini akawaambia, mimi vile ninaelewa, vile ninajua Mwokozi wangu anaishi na yuko. Basi hilo ndilo tunalotakikana kufanya katika maisha. Tukijielewa katika majaribu, tukijielewa katika hali kama hii ya kifo, tukijielewa katika shida zetu, tutamalizia kwa kusema Mungu wetu na Mwokozi wetu kwa kweli anaishi. Na kwa sababu anaishi, anatuelewa, tunamuelewa. Na tukimkimbilia, basi yote tunayomuomba vile Kristo anatufundisha ni kwamba lolote mtakaloomba kwa jina langu mtapewa. Basi tukisoma somo la Injili, Kristo anatufundisha kwa zaidi, kwa kindani sana, na kwamba Ekaristi Takatifu ni nini. Tukisoma misa kama sasa, tunafanya nini? Hatuji kwa sababu tumekuja kwa show, lakini tumekuja kwa sababu Kristo mwenyewe anatufundisha. Mwenye anakula mwili wangu na kunywa damu yangu ataishi milele, na hata akifa basi atakuwa amepata maisha ya milele huko mbinguni. Na misa takatifu ndio inatuunganisha sisi tulio hai, sisi wenye dhambi, wenye wametuacha, marafiki zetu, wote kwa pamoja tunakutana kwake Kristo, na zaidi kwa njia ya kipekee katika Ekaristi Takatifu. Basi tumekutana tuombe msamaha kwa Mungu katika hii Ekaristi Takatifu, na tumekutana tuseme asante kwa Mungu, na tumekutana tuwaombee kama familia. Basi tukisoma 1 Corinthians, na ningependa mseminari na kwa watu somera kwa Korinto yeli tangani 15 57 to 58, kiendelea kutafuta. Tutaona ya kwamba kiendelea kuitafuta. Ningependa kuongezea moja lingine. Kero monta asiri toko mo kwa heri. Kero kwa ngiro kwa heri watigana agenda. Toko ngo kwa heri ende kwa mbwete sati kurumaya. Toko ngo kwa heri watigana agenda. Kero monta ukula bantu baroko nyaba motarerete. Pamenta yande, paleta yande. Ono kumbire ndo kwa ngo kwa heri. Kwa leo tigangenda. Ende bono bokombwate sati. Ngotigara. Ntonyarane. Nyaro boge mabwana no bwao. Amangana na manga koba. Mangana na manga to gotwa. Kero to gwata mangana na inche kinda moya na bongo kuirane. Uyo kuro mai tari ko nyara wo kuirane. Endo wono monto kure to woja komanya boge mabwana to komanya mangana. Okuya boli ko mono akogo chanda. Na monto te yore irane ria yoyonde. Kero tu akero monto kwaeri tu atanga. Nero tu aja ko mo kwaeri. Tika to mubwatoke to motiga agenda. Monto yomo una va konya ko bantu macha wo chichura chindoche. Bantu ke te ba ro tara bakagenda bakai mukyo momo bakanyora bantu basiro tamboka bakai mukyo mongeno yomo mogotu. Na bana ba mura bakabarenge ba wike sabajuika ba terekire kiawa ba ojakanga bono to kumete. Umumuru na ba mukyo mongeno nde. Umukyo mongeno nde bono to kumete ngakia ko mukyo mongeno nde across road. Na bantu bakomubuli nga bamendo. Umongena tuwa muri mukitwa motambo ki ogenda boye. Igo no moberegete kururi paka bono sa. Yo na bora vera ko mondo bako moetania sare gochi. Bono bakamanya ko boyiga. Ntutwa mobereka tuwa motambo ki oroje. Bono buno moberegete kurwali gocha. Toye sababu moberegete kuroja ali paka twikira. Go omondo ga tonyorire bunaiga twatambu ya mono twamwakero kwaeri twamubwatoka kwa gende sogoji ne kwa ya mwatera buyaiga twatera togo kole mesa twakora twateba tigati mokeno marembe nende buna twachaiga twatebye family tigo moyo sire ati mokeno marembe igomba ringo tairendo yogo twara mangana mange twatwara mangana mange no montore moyo yokure wakorake kwa moti ba Korinto yeli tangani 15 57 to 58 nere yewa somwe. Urete mbuyamona Nyasaye
ere oyogotoa okobua gwetera ase omonene wito Yesu Kristo gaki baminto abanchwa mobe n'ekinguru mutali gotengechiwa momente mono gokora emirimo y'omonene ase amatukonsi mumanye ng'a emirimo yaino ase omonene teri busa eng'ana ya Nyasaye ainaro nare gotigere family na bonsi tali twatesa amatanga tumusifu Yesu Kristo na nchire Nyasaye tata Mungu Baba Mwenyezi, tunajua ya kwamba sisi ni wenye dhambi na ukihesabu makosa yetu hakuna mwenye anaweza kusimama. Tunaomba basi utusamee wakati tulimkosea huyu ndugu yetu Christopher. Tunaomba basi utupe neema pia tuweze kumsamehe. Tunajiombea sisi wenyewe katika makosa yetu. Utuunganishe katika hii Ekaristi takatifu tuweze kukutumikia vilivyo ukitusamee dhambi zetu. Bwana tunakuomba utusikie. Omachemka Nyasaye twakira asoro kingecho kyawe no mugaso twakora n'irumbi ya mwana asikine makyao cyakera rituko twasabire bonke angwate ne cyanga na bonke abasirero abamu abasingira onyare kubareme na kubasine omonguru otoiwe Muya, Muya, hace un de tus todas, ya me atonaba. Ahora tata, o mañana sencille, allá con la yara mavitata, plaga se va a ir como ayuda. Una hora como ayuda, hacen que de humano aquí te va a tener seria. Tata se señor familia y a ti de malga. Ya ahora el mundo que va a tomando como nana, un mango de todo. God our Father, we thank you for the gift of life. We thank you for your loving kindness to each one of us. Thank you, Lord, for this wonderful moment you have given us to partake in this final ceremony in which we bid our brother goodbye. Lord, bless all those who have come to join us as they leave to various destinations. Guide them in every way possible, that your will may be done throughout the ages. For this we pray to the Lord. Lord, hear us. Lord, hear us. Mungu Baba uliye mbinguni, twaja mbele zako, tunakuomba utupe amani kwenye roho zetu, amani kwenye nchi yetu na amani nchi mzima duniani. Baba, tunashukuru kwa kipaji na zawadi ya baba mzazi ambaye kwa sasa umemwita kutoka ulimwengu. Nasi tunaobaki, Baba, utujalie tuishi kwa amani. Asante. Mungu tubariki. Tunakuomba Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya mwisho wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni wakati wa kutoa sadaka ya misa. Wale walichaguliwa wamama wasaidie hivi kupita hivi kusubuka wapokee sadaka. Fanya haraka kwa kutoa sadaka ya misa. Leteni sadaka kamili ghalani. Leteni sadaka kamili ghalani. Ili chakula kiwemo katika nyumba yangu. Asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Ili chakula kiwemo katika nyumba yangu. Asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Ukamisalia kwa njia hiyo. Asema Bwana. Ninafungua milango ya mbingu. Asema Bwana. Nakufungulia baraka tele. Asema Bwana. Leteni sadaka kamili ghalani. Leteni sadaka kamili ghalani. Ili chakula kiwemo katika nyumba yangu. Asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Ili chakula kiwemo katika nyumba yangu. Asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Asema Bwana. Asema Bwana. Asema Bwana. Leteni sadaka kamili ghalani. Leteni sadaka kamili ghalani. Ili chakula kiwemo katika nyumba yangu. Asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Ili chakula kiwemo katika nyumba yangu. Asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Asema Bwana. Asema Bwana. Asema Bwana. Leteni sadaka kamili ghalani. Wakati sadaka inaletwa hapa kwa altari, halafu wale wako na matoleo muufuate laini kutoka nyuma ya sadaka. Matoleo, matoleo. Wa majeshi. Ili chakula kiwemo katika nyumba yangu. Asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Nikutoleeni ni Mungu cha kukupendeza. Maana mali zangu zote zinatoka kwako. Unitoe moyo wangu nikutumikie. Maana wewe ndiwe Mungu uliyeviumba vyote. Nikutoleeni ni Mungu cha kukupendeza. Maana mali zangu zote zinatoka kwako. Unitoe moyo wangu nikutumikie. Maana wewe ndiwe Mungu uliyeviumba vyote. Nikikutolea fedha au dhahabu, hivyo vyote mali yako. Unitoe mifugo iliyofugwa, hivyo vyote mali yako.
ya viumba vyote. Nikutolee nini Mungu cha kukupendeza, maana mali zangu zote zinatoka kwako. Au nitoe moyo wangu ukutumikie, maana wewe ndiwe Mungu uliyeviumba vyote. Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Tuombe. Ee Bwana, tunamwombea huyu mtumishi wako Christopher Alois Oigo katika siku hii ya mazishi yake, tunapokutolea sadaka hii kwa ajili yake, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na yeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sisi tumepata kwake tumaini la ufufuko. Tunasikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, lakini tunatulizwa na kwa kuwa alituahidia uzima wa milele. Ee Bwana, uzima wa waamini wako hauondolewi, ila unageuzwa tu. Nayo makao ya hapa duniani yakisha bomolewa, tunapata makao ya milele mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tuwaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Takatifu, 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 Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Sana sana, sana sana, sana sana, sana juu mbinguni. Sana sana, sana sana, sana sana, sana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Sana sana, sana sana, sana sana, sana juu mbinguni. Sana sana, sana sana, sana sana, sana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakaza vitu vyote, wala hauachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, Ee Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Tujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, mumewe Yusufu na mitume mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote, hasa Saint Christopher ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ye Bwana, sadaka hii ya kupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Liimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Yosefu Mairura, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako na wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Christopher Alois Oigo, uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie ashiriki pia ufuko wake. Siku ya ufuko, Kristo ataifananisha mili yetu na mwili wake mtukufu. Pia wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Ndipo utakapofuta machozi yetu yote, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tafanana nawe milele yote na kusifu bila mwisho. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Basi na sasa kwa pamoja tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo, tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Bwana
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote na utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako. Tusifadhaishwe na jambo lolote, ila tutungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Hii Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako, nasi unatuambia sasa, na wachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, tunayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi kwa ajili ya korona, amani kwa familia na kila mmoja wenu. Na huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri sisi tulioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Yesu Kristo ndiye Mwokozi. Bwana sisa uje kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Esara yogotoriwa Olienore komunio buya Maria wagonsabere Araika nangoye dalia nasta Esara yogwanja Tena mayanya romo tagatibu Yesu Na manyinga enyi Ejena eweka wate wabo Na anjira ene ngoro ya nayon Esara yogweke ya Nengweke inu musario mareu Ingwen na kyoka nyoromo vere na manyinga Yesu Okoi vebiane Mungu bitinga na singo to mwana ete ngane ya mayo kana moyo ngo wene tara yo weja ngwe jine jare ya na karakera ya kowe ai no muyake makura wana tinkoli wesere so mu yongo na irani tara yo kota sima yesu ngoto no ai gora ta igoro me ture kira so rengo kota sima de na wanjire ne ngoro yonsi ninkoli gotino wekana oisha sende oicho monjoronkoro muya kasi se bari abakatolika bari aliganetie amokobekera ininga abakatolika bari na bagocha bakatisa matokonye se kira ininga manyore omobero Yesu Kristo. Jugango lekera ini goche sabala suruti bale manyoro mogero Kristo bali mu aliganeti wega baka toreki na uga kanyoro mogero Kristo ali onde wensi okanyoro Bwana fani wewe ni wewe
Karaini wote wale mnaendelea kupokea mwili wa Kristo, weka raini upate mwili wa Kristo. Waskurani okora mnenya sana nambu ya manorende araira abasasiroti baito diga general oikiraiga n'abasasiroti baito baseminari abakatikita abairi baito bonsi nasabo baraibo baikiriga kinga kya skurani bon e family na leo ndege yake romo yako kwa area iga hoteli kwaya wewe skurani
Tuombe. Ee Mungu, tunakuomba umjalie mtumishi wako Kristo Alois Oigo aliyefariki dunia atakaswe na sadaka hii na kuondolewa dhambi apate furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Bwana awe nanyi.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tubaki na amani ya Kristo. Misa yetu imekwisha. Basi ningependa tukaeni tutulie kidogo. Kabla ya kuelekeza microphone kwa mwenye anasimamia mambo ya Rongori, ningependa kumtambua Father Christopher Kisenta, awape pia pole yake. God is good and all the time. Kana chire gai kana tinni gai ga ase ngake ga enyange yo mogaka Kristo Oigo aso wa Kenya saidia na inwe na mono e familia yaye matinga wande no bara America nanje marura makirega tuwa Kenya saidia baikiria na mono mongina yo tigaire Incheno musani bocha ase omuchoyo iga usani kwano kwacha kino mogaka kombo no mogaka tata ogali una mwaigo marita ni Father Christopher na nchenkuru kwa Dominic ogali kurunyansara bali mumanyete omuchunga simi ogali na rokombwati igo menyeta America na menyira myaka 23 totali monongorekana busiga Yongo chaga iga bantu bata umushimye na ro manene kurende na bunkurwana nga ya nincho manene na kire ga gono musani ase kolete ngora yane ase familia engima na bari bonsi bamanyito mogako igo bamwanchete nande o asa bakunete ngenchende yonsi ase gasia ya kolete ngia ngo batebya pole na ende ngo batebinga Nyasaye Oya otumoete nero muirire yoto kumusabira abuna twasoma semisa Nyasaye amwabere mama chako tumuna mwanya bantu amuragiso mu butakwera waiguru abwensi buna ba Kristo tuganetie na ndo semere tigoika engaki Nyasara turanguri kwa senseiga digo nasaba minto onsi mwachire gaiga pole sana na monorende gwakira umusubati karo neri manyete ekerenga kinachi gusabira Sister Grace na gitari ya Nairobi nene enga kira ro twekire gaiga asito chako ni atatomino pole sana inko inyolete enga kiri kwa mnyogete enga kia Sister Grace atigalete chinsa chinkasire na inchumu sabere kama tukaye chinsa cha ndo chenko yarakire ono ndikire twikira tatomino boigorendi korendi muno musatu cha kwana nere nae tuwegi sakramento diomoe dionage tuwa maguta igono obale muna butu gutwara muna ba Kristo no basemedia nga ekero mu Kristo ai wa sakramento diomoe no musasiroti wa wiru bibiaye na ende enchira yaye ko ende yone ngororo igono ntu to komenta so gusaba rasyo kwa Kenya sabia na bionsi ebitu asabirero nyaro wikirana dio mono aso wontegerera na ende pole sana ashe familia. Yamono Father, na ende Father naranga na kia wa America na wana waboigo bande. Asante sana. Abasambi na rimbara ababere au Father Atoma kwa niaba yake. Asante. Father Orenge oyogwe family lakini amenyeta masaini ono toko mo apole and toko mwanere akuane pole asebali wande the family. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa familia na wapa pole kumpoteza ndugu yangu baba mme wa Elizabeth, babu wa watoto, ndugu wa Alex na Steven na dada zake. Mwenyezi Mungu aimarishe na kuwadumisha katika upendo wake, kwani hii ndio njia kila moja wetu. Letu ni kuweka matumaini mbele yake Mwenyezi Mungu, tukielewa ya kwamba tukikamilisha yale ambayo alitupa tuweze kuyakamilisha,
basi tutamrudia yeye aliyetuumba ili tumfahamu, tumpende na hatimaye tukae naye milele yote. Kwa hivyo tuendelee kumwombea Christopher ili Mwenyezi Mungu amkaribishe kwake na amsamehe yote ambayo kuweza kumpendeza. Raha ya milele mpe Christopher, Bwana. Apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe Christopher, Bwana. Apumzike kwa amani. Mimi naishi St. Joseph Dawaka na Regi Angare. Ukielekea Nairobi pahali huwa mnakula mahindi choma. Hawa ni Wakristo wangu, kwa hivyo muoe mko wa boost. Mwenyezi Mungu awabariki. Father Christopher tulikutana naye akiwa bado Bwana Karoli brother, na baadaye akanikaribisha kule Marekani 2013 na akanipeleka pale ambapo nilikuwa naenda mission appeal. Nakushukuru sana Father. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki. Father Vicar General, asante sana kwa kuja kuwatuliza wanafamilia. Mwenyezi Mungu akubariki na kuimarishe katika imani. Mungu awabariki nyote. La mwisho kabisa kabla sijamalizia ni kwamba kule Mazaini wanachangia watu walipe NHIF. Anaambiwa uza mbuzi, uza kondoo, ulipe NHIF ni shilingi 6,000 tu. Bona tu mnapata pesa ngapi? Pesa mingi sana. Anza na NHIF, ndio kila mwaka ukitaka unaenda testing, uangalie hali yako ya afya. Kwa hivyo msije mkapuuza mambo ya afya na huku mnatengeneza pesa lakini mnajisahau mambo ya afya. Kwa hivyo hakikisha kwamba NHIF ndio priority ya kwanza. Ukianza mwaka unakata NHIF shilingi 6,000 tu, na hiyo itasimamia familia yako yote uweze kwenda kwa matibabu kwa ajili wewe tayari umejisajili kwa NHIF. Usije mkasahau hiyo. Na mwaka baada ya mwaka ukishafikisha miaka 40 kwenda juu, mwaka baada ya mwaka nenda check up ndio uweze kujua hali yako ya afya. Asante. Mwenyezi Mungu awabariki. Watoko kanya byoko bori bona lyote borware kwe koba yabweka kwa ligerero. Nilitangulia principal wa Nyahururu National High School, principal kama huko na wengine. Nilitangulia kidogo, wakaniomba niwaombee msamaha ya kwamba watachelewa kama wamefika. Okay. Niliambiwa wengine mmeongea, ndio. Na mimi ninasimama hapo, lakini ninasimama upande huu, tuko pamoja. Basi nikimpa microphone yenye wanaongea na mimi niko pamoja nao. Thank you Father Masiste Vicar General wetu, kwa familia na waombolezaji wote, watu wote wenye wamefika hapa, wenye wako na nia ya kufariji familia, kwa Wakristo wote, relatives wa mzee Oigo na zote wenye tumefika hapa na tumepata baraka ya misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Father, thank you so much, and the rest of our dear fathers for the Holy Mass. Mbele yenu ni Nyahururu Girls team, na vile Vicar General amesema akiwa nazi kama BOM chairman wa Nyahururu Girls National School, nami nikiongea ni Oriogi Joyce Ogutu principal. Tumekuja kama team na kikundi hiki kenye kiko hapa mbele, support staff and teaching staff, because we were slightly late because of unavoidable circumstances. Tulikuwa tunakilia mambo ya shule. Tumefika hapa sababu ya mmoja wetu
mwenye ningependa ukae katikati hapo wakichukua clip. That is our school pastor, who is the eldest son wa mzee Oigo. Msonge hapa karibu ndio hiyo picha ikuwe pamoja na mimi. Thank you so much. Oigo is our school pastor. We will not waste the time to do any introduction. Sababu Holy Mass has been said, na Vicar General ameongea, na yale yote yenye amehubiri na yenye ataongea even after, hiyo ni kwa niaba ingine, ni kwa niaba ya kanisa, lakini pia ni kwa niaba ya Bururu Gazi. Tumekuja hapa tunasema pole sana kwa familia. Oigo has been struggling with the family, kutibu mzee, kumshughulikia kwa njia mbalimbali. Wacha tukubali kwamba yametimika kwa sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu. Wacha mzee apumzike. Na kwa familia yote, hasa mama mwenye alikuwa ngambo wakati tulikuwa tuna visit the family, tulikuwa tunakuja vikundi na wenzenu wote, as brothers, sisters, yote tunasema pole sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwaongezea neema zake, ndio msimuache na asiwawache. Continue getting God's blessings and be comforted by the love of Christ. Pole sana. So by show of hands, the teaching staff, thank you so much. The support staff, thank you so much. So the Bururu Gazi, tumesema pole. Tuachire ase administration chief kororo twaligania abantu baminoiga ukwane nyenge arafu oseyo kubolyo bugabana baro batumwe baro batulyo bugabana aboigo na baro batanye gucha maiga barunero ngoli yabo batiga bagenda baikara ukwane nyenge atingiri ire moroje linde umayobo mugakwera buyayigo. Karibu chief, assistant chief. Okay. Barigatu mugoja una profesor na wenja njugoja gaiga gorunya nyalibali mataba ama upo ongea hapa. God is good. All the time. All the time. God is good. That is nature. Thank you so much. My name is Professor Justice Yamayanya Gwencha from Yeribel Masaba. I'm a friend of Modesta and my sister who is in Atlanta. I used to be with them in Atlanta when I was a student and a professor in Atlanta. So I came to also pay my last respects to Mzee. And on my way here, I was given 5,000 shillings by Honorable Simbarati because he went to Parliament today. There was a debate, so he told me to give that to the family and tell you Pole. Diamana, he went to Simbarati, American Gusano, Baretere, or what I call it. Diamana, as I was said. Thank you. Charles Matoke, Georgia. Abana banyasaye noturasamba bena bakwanire bwairire buya twalimiane hewani
Mara nyingi huwa nasimama kwa niaba ya Charles Choya Matoke okuliyo gavana wa Kisii County. Na batebya mangana ali atagete lakini gero omugokone no lingaki ero no ale ga igabatebi arupole yae ale ga mone family teko boyego. Charles Choya Matoke ingengoro kwa Josu ni otwaki or magina ga iga. Ono Charles Choya Matoke no ala manente tingo mwali konda bakwanire. Eti ga bakwanire. Vika General, kanisa, familia ya baba yetu mwenda zake, waombolezaji wote, itifaki ikizingatiwa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa Marieta bantu wa Minturu na Moi Gule igokoro kwa na Charles Choya Matoke na injeni gona atira korwe ngora yane uchase family umugaka Christopher abana bagabande ba Christopher ni bamenyete na barabwa ya Ngombo lakini umwana onde narora nero nyomete gocho mucho ukorukuna Dennis Jamwega ingongo koranere biasara ya Ngombo abantu ba Minto bakiasi injotota getotwara maskani uchase kanisa aliwachase familia na ya ikosinga siasa telia jetini koleta siasa omosenyu bwe kanda gete koleta gocha abantu ba Minto na torega abana baito ba secret school tuna abana ba secret school kimoranje abayiboli renda abana bayino na abana naino nyemora esike na ndo musika abayiboli elio moelio abana ba Minto bali bande tokori kimana horai kimoranje igasiya sembe sike kanisa na ibo patoyo monare na ndo Minto momromoke ibagabo sike kanisa nero venere kumanya mangana ya aenda nero kwa ndo mangana mabepo kase kanisa ile akindo tegeta mangana bunayo tigato sike kanisa na ndo tosika bara ile kanisa alino onyenya sai araba sabato sisenia wana wa Minto na nabatebya boliginde karobo kyo bogana na kwa Kisii County igo totegete siasa yobo onchorelia twarosire na siasa elia kare ona gani gototageta bara ibago kora ebikoru abangina mura mwasamiria abana mwalira abana chiskuru mwatorire chichaye mwakorire chikonda abagaka mura muoni byamare mu mwasunire mwasamiria abana twakora nende twera nebinyoroga abamotagete igoraki akire nabangina twakire tutagete tubatore bitonga elinde na intukusiye itemese elio mwalio kabonare gocha dia mana bangina ine kwaya bas kwa berwande soda mwagari dia elio mwalio ayagana machare igora abangina baito bachire roche emyake menge ina machare hunare igora igote ngendo tabale tengani tapu yoka lakini atubwatio ndo arane tapu neta keira asanye chora igure igo igure na chiwoto politics chisa machiko bwatia Yambura dispensary, Yometiti Center, Yanyahwara, Ikuro, na Nyamisaro. Chiwoto politiecho, motiveke rande chionsi pi. Kitabu wale. Otirande kilase, otirande orientari, okorande kochowacha, otirande chilase rinde chileke. Aba mwingine wa Minto na wagaka. Iko tutagete na itukusi ya itemese, aba kusimba iwalete. Kuyama na nyasawa sisenye, otirande romoria nea shilingi 10,000. Abara ya wenga badugusio. Kanisa akina ine mpaka tamba kana roria mafuta Mungu cha mwana kolia pasaka yoka mwana kolia nitemoko yewa mwatera buya Mungu mekera no yefa ta mafuta abayana bora itubata kanisa wako kwenye chingoro chetu para ngo tirani shilingi 10,000 alilowekele roria mafuta ni yamani nyasawe kwenye kwa nguna mwana kara 5,000 ya na ini shilingi 5,000 ili mokere ndi yamani Halo, nanti nak kawan dia mereka juga. Untuk mahu baru basi yang mau macam ke, nere kerja macam ke, 2022, kemudian hari itu kerja macam ke, nanga ciru satu, itu yang mengapa memula, ciru ciru itu kesan, dia mah.
abantu baminto abakasa abanene kera abantu nyamwara kontomire hocha kontomire hocha no mosiko kurnaftari onelo tweka naftari onelo tweka no makoino ari asina koina ni atari na koina ni omwabo makaje mata yeto chindo bo machowe sale ndio tarakini mwana unarobe na kwete oge ndororo uno ngo tumere tahuja na hata masinti busatu ngati rubere tigenda se family eri mwana nda sawa mwana smota na hata tutega igambu ya mwana watu walioorganize this tabu from what vision. Msimame kama muko, msimame hivi, mkuje mulete rongolie inoga. Organize this tabu from what vision. Msimame tu msalimu. Si pasa, jisi ikaw tiyo kima, mote nila na ilwe, ayaw mo akwane. Si pasa, jisi ikaw. Ya, aike iga, ya mo kaupan, abe kirunggolye ino ka. Aya bono kuna babu ya gocha igo bono gocha kira mata tutai mara terungorie no gocha gaiga esengecho mwareta kaliba kaichiro ngolba kalaro seribwe abanya ro bokon bono yerongoria aho geto mobuko muri mobiko gaguwa mobwerongorie no gaiga karibu tugenze mbere baboko koryo oti mobekero ngoria Panca se libera, come a chiamare dopo la duale che vuole essere io mi bevi, ne famiglia va solo per un po' mo. Questo una storia che posso avere famiglia, la tua roba da mutinga chiesi, ma tua ama uomo, io si io mamo. Come a chiamare sama dia dan juga senyap jika tidak bahasa dia sesuatu yang ada, akhirnya masukkan ke rumah tua aja. Ini meroboh untuk buat apa? Kenapa apa? Baru toko. Nah, itu nama itu dia mau. Dia mau juga sebenarnya ya kalau bakuan ini, baca bagian dari meroboh. Abang ini rumah apa di sana tanggal di sana ye misa. Mau itu ya kuci aja abang ini meroboh. Ata imo kuma itu ni jitani ga terung goja bantung kur balik ga na baik asli ga abang ina baik tokon abang itu mau itu goja yang mau deka terung goji ya mana sih mau ke itu bukan sore mau terung goji ya bana baik ga ngomongin gua itu apa kau yang tak punya banyak ada sekali banyak pun baik bos baru mai cek mau ke terung goji mau deka ini saning gue tak ciri ya. Juga berendera boli, orang itu kan nyetir berendera noira. Lalu di sana, gua ngawet di sana, juga punya kamu kayak orang lupa terung boli jauh, Ini kamu kayak cuma lupa. Buya mana, gua ngawet nuju, kamu nela apa terung boli ayam buya mana? Sama seperti gua ngawet besok kan gua jangan gua gua cinta, iya. Kalau orang gue gak aja, kalau orang apa itu cuma erungguli, aku dia kayak mau apa ya takut.
Buyamano ga sese ni Oigo nga una moya ja kurugo buyamano nyata bianya ko sese ni go. Mane te ngara wo cha se ngane rungori nga u buyamano nyata digara sese ni. Buyamano sese ni wa Oigo. Buyamano sese ni Oigo ga se. Buya so ko sire ngai go. Ekara Wah, itu kalau ada yang apa lima mulai ke rungguli ini, gua jadi mau mulai lagi sendiri. Buya mana sesini wah. Buya mana kali mau ada yang ngau. Saya nak baru sih ngau, mau punya sesini wah. Buya mana sesini wah. Buya mana? Okay, bwana. Buya mana sa mwana rudi rungoli. Yoro chuo kusoma, yoro chuo mugaka. Welcome. Udiwota bwangu. Otamia orochi. Gurugawu. Kuto utangi. Uyoro kare nambu yamano aga kita yari bwangu. Kira orochi ya somibe. Uyoro kare ni kuto utangi. Oba wea na yoro bwangu. Asingi yoko kela nechisa tokukwate tiga. Today, we've gathered here with joy, yet in sorrow, to celebrate the life of our dad, brother, uncle, grandfather, teacher, and a friend, whose life has been just with memories that are and will be with us forever. Christopher Alois Oigo was the firstborn son of the late President Casmith Oigo and the late Mama Teresa Kemuto Oigo. Christopher was a loving husband to Elizabeth Nyangate Oigo. He was blessed with 6 children, namely Caroline Mora, Edwin Mose, Damaris Nyamusi, Stella Gesare, Dominic Oigo, and Veronica Moragua. He was grandfather to Caspar Atuke, Berry Latuke, Tavi Lahija, Aurelia Mose, Ryan Mose, Isaiah Makori, Flora Nyakabaria, Michaela Matunda, Dennis Mose, Neraya Makori, and Nevaya Makori. He was a son-in-law to the late Isaiah Claudius Combo and the late Mama Pacifica Nyajiti. He was loving brother to Stephen Nyatuori, the late Mary Kerubo, Lucia Nyaboni, Alex Mbaka, Martha Undabu, the late Sylvester Onsoti, the late Gilbert Orenke, Mondesta Kerubo. He was the brother to Joseph Taibu, late Evans Oseko, Doris Gisari, Pauline, Peter, Timothy, Joseph, Cecilia, Gabriel, and Tobias. He was cousin to James, Mokamba, Charles Obure, Honorable Ferdinand Obure, late Jackson Yatori, late Ondara Riogi, late Nyangao, Maera, Kati, Zachary, late Orangi, and late Siliba. He was uncle to Jeremiah, Isaac, John Orenge, Jessica, Bettina, Divina, Julia Saibu, John, Mary, Augustus, Simon, Lucas, Philip, Emmanuel, Ruth, Agnes, Marceline, Vincent, Joseph Moragua, Pacifica, Anna, Peter, Onsoti, Gladys, Jacqueline, Ibrahim, Felicitas, George, Joseph, Moseru, and Mary Ondabu, Dennis, Damaris, Henry, Josephine, Ismas Moragua, and Veronica.
He was nephew to Mzee Silvanus Ogure Ogechi, late Ryogi, late Nyatori, late Mukiri, late Sarota Mugiri, and late Ombaye Mugiri, late Nyaboke Ogure, late Christine, Priska Kinanga, late Moragwa, Monyenye, late Getemba Mikuro, and late Getemba Gesicho. He was parent-in-law to the late Marcella Atuke, Cleophas Marende, Kennedy Obonyo, and Jemima Nyamwega. He was father-in-law to Henry Atuke, Teresa Kera, Marcella Kemuto, and James. The late Christopher Alois Oigo was born in 1946 in Nyamisaro village, Emesa sublocation, Bochiborabu location, Kenyanya sub-county in Kisii County. He was the firstborn son of the late Kasimiri Oigo and late Teresa Kemunto Oigo. Initiation. The late Christopher Alois Oigo was initiated in 1956 with his 8 mates. Education. Christopher started his early education in Bendera Primary School and later joined Nyamagwa Intermediate School, where he did his Kenya Primary Examination. He joined Bishop Atunga Secondary School in 1963 until 1966, when he did his General Certificate of Education examination. He joined the London Institute of Bankers and graduated in 1973. Working life. After high school, he taught at Kyoge Primary School as a DOG teacher. Then moved at work at Kerisho T-Zone. After college, he secured a job at the Central Bank of Kenya, where he did work for a long time. He later moved to Cotton Board of Kenya, where he retired. After retiring, he has been doing private consultancy in proposal development. He also served as a board member in Buyonge Secondary School, Emesa Secondary School, Nyame Social Secondary School, Magena Coffee Factory. Marriage. Christopher Alois Oigo married Elizabeth Nyatage Oigo in 1973 and later had their marriage solemnized in the church in 1978. Church. Christopher was born and raised in a Catholic church. He belonged to a small Christian community, Jumuiya of St. Paul, Miki. Sickness. Christopher enjoyed good health until 2018, when he felt sick, complaining of chest pains. He was taken to Tabaka Missionary Hospital in 2020 in the condition recurred, and he was taken to Landmark Hospital, then to Kisii General Hospital, where he was diagnosed with bronchitis. Since then, he has been on and off attending the clinic of Galaxy Hospital in Kisii. On 29th November 2021, he again felt unwell and was taken to Kisii General Hospital, where it was discovered that he had developed congestive heart failure and had a lung collapse. He was treated and diagnosed while on medication. Unfortunately, he succumbed on 1st December 2021 around 6 a.m. He died at the age of 75, leaving behind 1 wife, 6 children, and 11 grandchildren. We loved you, Granddad, but God loved you more. May his soul rest in peace. Amen. Naidenale otomwa korwa seo mayo kobojo babunge liri kunyanumba njugo jojo tomwa olitiri kuntoma njugo cha. Thank you very much. Speaker General, forgive me. From late, we are from the Paris country. Yonato moi, aba Congo no yo minto pi. Yani, yanaga de Paris council. Auto kurwa na mure. Mutu amira bantu ba minto bankala. Naende na nyoro musani obamanyete buya, umanyete no Congo, okurugupiri buyanumba, okubori kipura cyobo cyunga bo macyo geburabu. Oh, ngasiri ngeri mubira de bayere la parere ngo. Tuna kima wate.
Ordinaro nendo tumuno mwana jabundi. Oyolo kuru vote of thanks. Karibu. The friends, relatives, my brothers and sisters, I'm humbled for this opportunity of giving vote of thanks to all the friends, all the relatives who have assisted us through this journey. It has been a long journey, really. The friends, relatives and all those that have taken part in this journey, we really thank you very much. On behalf of the family, we appreciate all the effort that you put on. And to the church, the support that you have given to us all throughout this journey. Thank you, Speaker General, also for blessing us this occasion and giving us a gift of Mass. And the prayers, for those who have given us their support in terms of prayers, thank you very much. As a family, we appreciate. We may not have the words to appreciate, but right from the bottom of our heart, we appreciate all that you did to us. Thank you very much. Nyasaye kauyo minto Christopher Alois Oigo na ndobe kaba malaika bao bamorende abuno mobero yo gochi gosinde kwati go moya yo no mogonga wigoro amana batagatifu asemi akayons twasabira yons goeterese Kristo omonguruito kwa ya wimbo tukibariki na tutaenda kwa Bariba bugorio mogero gocha na inde kabeta yari ndigo chaigane Bariba bugorio mogero ndigo chaigane bariba bugorio mogero tugwaterana Mwapo bugorio mogero aba kakaria ndigo chaiga aba mara barito tugwaterana yakora ndo gutumate Ndigo chaiga Bantu bari bantaba muri bari basta Ndigo chabori sanduwe mu bari wachimate Abagaka kabane bari mu Tumwako nino osiyete tugwate na yabori mu bari wachimate Kamura ndigo cha Abagaka bana otogwate na yabori
Bueno, kana do sempre faz bigoja. Você quer vir? Sando eu nem kana. Não, mas eles não vai pero si vamos como pato, gira mais como eu mas
Kila simba yetu yote.
nói là qua con tê á, nhưng đi cùi, bắt để tê đi cùi, đi số phụ đi nào đấy, nó bắt đi cùi.
Almeno te ancora ogni oh sì voglio che cosa che tiro ora la rugora se non è la ora sarà va tutti va di va di non ma uguale
Chiamata. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa uwepo wako kati yetu. Tulianza nawe, tunamaliza nawe. Uweze kuwaongoza wasafiri wote wanaorudi nyumbani, wafike nyumbani salama. Watulize wanafamilia na kuimarisha katika imani, wadumishe katika upendo wako. Raha ya milele mpe Kristo Bwana.
mwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele mpe Kristo paye Bwana. Apumzike kwa amani. Amina. Naomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Bwana awe nanyi. Awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tubaki na amani ya Kristo. Alimwa koleka sirambra mawaka yabana musiali wa maja yiki chumo maji kuisi. Sirambra mawaka iga yai. Ngoja Stella. Koma ulika wenge wanyoka sangani. Kama Bwana ana kama Israeli. Koma ulika wenge wanyoka sangani.